Yesu akihutubia umati Yeriko, Zakayo mtoza ushuru kaingia huku kusudi amwone Yesu mkombozi. Kangangana huku na huku lakini sababu ya ufupi, kapanda mkuyu kamwona Yesu kwa umbali. Yesu akihutubia umati Yeriko, Zakayo mtoza ushuru kaingia huku kusudi amwone Yesu mkombozi. Kangangana huku na huku lakini sababu ya ufupi, kapanda mkuyu kamwona Yesu kwa umbali. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Hivyo hivyo wa Kristo tumo safarini ya kuenda mbinguni. Twahitaji kupanda mti ulio jea, ni mahali Yesu anapita ili atuite tushuke kutoka dhambini. Tunazo zifanya ili tuwe watoto wake. Hivyo hivyo wa Kristo tumo safarini ya kuenda mbinguni. Twahitaji kupanda mti ulio jea, ni mahali Yesu anapita ili atuite tushuke kutoka dhambini. Tunazo zifanya ili tuwe watoto wake. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako Zakayo, Farisayo na Masadukayo wakanungunikia Yesu. Mwana una kula na wenye dhambi ingali wewe ni mwenye haki. Yesu kajibu, nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa.